na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba khutbatun al-yawm anil baraka, sayakun anil baraka, sana takallam fi thalathati nuqat ayuha awwalha ma hiya al-baraka wa thani limadha natakallamu anil baraka wa thalitha asbab husulil barakat. Tutazungumza nukta tatu ndugu zangu katika muda huu mchache. Nukta ya kwanza ni kujiuliza nini maana ya baraka, neno baraka maana yake nini, kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala akalitaja mara nyingine na Qur'ani neno baraka mpaka akalinasibisha baraka hii na yeye mwenyewe, akalinasibisha baraka na Qur'ani tukufu, kitabun anzalnahu mubarakun, bali baraka akanasibisha na sehemu zote kwa njema, fil buq'atil mubaraka, baraka akanasibisha na watu wema, kama alivyosema Isa alayhi salam, waj'alani mubarakan aynama kunt wa halumma jara. Nini baraka? Na nukta ya pili tutazungumza kwa nini hasa tuzungumze neno baraka, kwa sababu gani, kuna umuhimu gani. Na tatu tutaangalia as-sunna, al-Qur'ani wa sunna, Qur'ani nasemaje na mtume nasemaje juu ya sababu ambazo sisi Waislamu tukishikamana nazo tutapata baraka. Nukta zetu tatu insha Allah ndizo ambazo tutakuwa tunazungumza leo. Awalan, ma hiya albaraka, baraka maana yake nini? Albaraka thubutu alkhairi, hiya thubutu alkhairi fi shay'in, baraka maana yake ni kutokea, thubutu alkhairi alilahi fi shay'in, ni kutokea mambo khairi ambazo Mwenyezi Mungu amesababisha katika jambo fulani. Natokea mambo ya khairi ndani yake. Iza wakaat fi qalili kafarat, khairi hizi zikitoka katika jambo ambalo chache, kitu kidogo sana, inasababisha jambo lile linakuwa kubwa. Wa iza wakaat fi kathirin kathura naf'uhu, na baraka kitoka katika jambo ambalo ni jingi kubwa, basi manufaa yake nayo yanakuwa makubwa. Hakadha, namna hii ndivyo ulama ul umma walivyotueleza nini maana ya neno baraka. Ni kheri anayoisababisha Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo jambo lile likiwa dogo linakuwa kubwa, likiwa kubwa linakuwa na manufaa makubwa sana, wa hakadha. Hii ndio maana baraka. Walimadha tukallamu anil baraka, kwa nini tuzungumze juu ya neno hili baraka? Kwa sababu ndugu zangu, kila mmoja katika sisi Waislamu wa leo analia kwa namna yake, analia kilio chake. Kuna mtu analia kwa sababu hajapata mke bado mpaka hii leo, kakosa baraka ya kupata uwezo kuwa mke. Kuna mtu analia sasa hivi ana mke hajapata mtoto miaka kadha, kwa sababu Allah Jalla waala hakutia baraka katika ndoa yake, hana mtoto. Kuna mwingine kapata watoto wawili watatu mpaka nne mpaka watano, lakini mpaka muda huu analia, watoto wanamtesa, watoto wanamsumbua. Pengine kisha kwa mtu mzima, watoto washasoma, wana kazi zao, watoto sita au saba, hakuna hata mtoto mmoja anayemwangalia baba yake biaini rahma, kwa jicho la kumtazama na kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu watoto wale hawana baraka. Baba mtu mzima kawa taabani, anahangaika huku na huku, watoto wapo kila mmoja nyumbani kwake na habari yake. Kwa nini? Hakuna baraka. Hakuna baraka. Imekuwa kama vile Allah alivyosema, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inama yuridu Allahu yu'adhibahum biha. Usishangae sana ukiona mtu ana mali nyingi, mtu ana watoto wengi, si kushughulishe. Pengine kapewa hiyo maksudi ili apate kuteseka hapa duniani, watoto wake wamtese kwa kweli, kwa sababu hana baraka. Mwingine kapata mke, na tangu kupata mke imekuwa kwa shughuli, hali ya kashiba, hendi ya karudi, kila mara wife anakuambia kantuma, wife ukanambia anakuambia, unajua sisi tuna wake, unajua sisi tumeoa, mimi na nyumba, mimi tangu kaoa imekuwa sasa mpaka ibada zake
vurugu vurugu, nafasi hana, mke hana baraka na yeye yule. Mwingine kapata mali nyingi kabisa. Lakini ndio maana unaona Waislamu wengi Tanzania wapo, lakini wale wanaotoa katika njia za khair wachache. Wengi wamezama katika majali shari, sehemu za mbaya mbaya, katika makamari, katika mipira, katika madudu gani, katika tarabu, katika shughuli le, kwa sababu mali yao haina baraka. Haina baraka mali ile. Na ndio ile Allah alisema kwamba hii mali hii ya kumtesa huyu. Sasa ile kwa mtihani. Mwingine kaishi miaka kadha, labda 50-60, lakini ukimuona kama akafika miaka mitano tu, umri wake wote akiulizwa na Mwenyezi Mungu, hii umri wako umefanya nini? Hajui hata kusema, maskini ya Mungu. Anakwenda akirudi duniani tu, hana lolote faila hata moja. Anajaza dunia kwa amali mbaya tu kwa sababu umri wake hauna baraka. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ameandika vitabu zaidi ya 50. Ameishi miaka mingapi? Miaka 44, 45. Angalia, miaka 45 kaandika vitabu 50 ambapo wewe una miaka 80 hata kimoja hujaweza kukisoma ukakimaliza, wala hujaweza kukisoma angalau kwa kihifadhi, wala vingine kama jina uvijui. Le, kwa sababu umri wako ulikuwa na baraka. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alikuwa na mali ambayo kwamba akitoa kila katika njia ya khairi, yasemekana mpaka sasa mali yake baada ya miaka 1400 na kitu, mali inazidi kumuingizia pesa, kumuingizia faida mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mali ina baraka ile. Leo tajiri mmoja anajenga msikiti kama huu unasimamia, wako wapi wengine? Mbona matajiri wengi wa Kiislamu wako wapi? Mali zao hazina baraka, ndugu yangu. Mali zao hazina baraka. Khalid ibn al-Walid amepigana vita vingapi? Au Amr ibn al-As, karibu vita 200 vya jihadi, vita 200. Mtu kaishi miaka 54, vita 200. Mimi na wewe hata nusu ya vita hatujapigana, na tuna miaka 50 na 60 tunakwenda sasa, nusu ya vita hatujapigana. Le, laisa ni indana baraka, hatuna baraka, hatuna baraka. Al-Imam Ghazali rahimahullah alayhi ameishi miaka mingapi? 50 na kitu. Lakini kaandika vitu, kaacha hapa duniani mambo si kawaida. Kaacha turathi kubwa mno. Kwa sababu umri wako ulikuwa na baraka umri wake. Al-baraka kat takun fil ilmi wa fi au fil mal au fil waladi au fi zawja. Katika kila neema Allah aliyokupa inaweza baraka kakuwemo ndio baraka sikuwemo. Kwa hiyo umuhimu wa mada hii au nukta hii ni kwamba tuzinduke Waislamu, mali tunazo. Kuna watu wametaharija, wamekuwa nje, wamekwenda kusoma sehemu mbalimbali, lakini wakirudi huku angalia matunda ya elimu zao ni nini. Anahangaika mtu katika ardhi tu, kenda ukendoka, hakuna mmoja alifanya. Akiulizwa wanafunzi wako wako wapi, vipi elimu yako umeitoa, hakuna. Ujanja ujanja nikwenda narudi hapa, hakuna kitu. Kwa sababu nani? Sababu ilmu haina baraka aliyokuwa nayo. Lazima watu tufahamu, ndugu zangu Waislamu. Aweza mtu akawa na mali ndogo sana, lakini akatoa lillahi, Allah jalla wa ala mali ile akaitia baraka na ikamsaidia mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Mali ndogo tu. Na yule aliyokuwa na mamilionea akafa hali yake mufis. Kwa sababu gani? Hamna baraka. Vijana wa kileo, kila unayemuona unamkuta nje hapo, anaulizia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Hakuna baraka. Hakuna baraka. Kila mwenye meza hapo ukisogea anakuambia hii inasaidia ile, hii ina. Hakuna baraka. Sasa hivi ukiamka hata hujafumba macho tano kwa saa 7 mchana, hii kushakucha, kushakucha, hakuna baraka. Sasa ndugu zangu, hili ni jambo muhimu sana. Kwa sababu mali tunazo, matajiri tunao, maulama, watu waliosoma walikwenda nje kwa kataharaji katika majuniversity wengi tunao. Tunaweza kujenga mavyo chungu zima na mashekhe wakakuwepo kusomesha. Lakini kwa sababu ya kukosa baraka. Matajiri hawajitambui. Maulama hao ndio wanakwenda mbio tu. Imekuwa umma hauna mwelekeo. Kwa sababu gani? Ya kukosa baraka. Huu ndio umuhimu wa baraka. Huu ndio umuhimu wa baraka.
Sasa tuende katika nukta ya tatu ambayo ni nukta muhimu sana. Asbab husuli baraka. Sababu au mambo ambayo ukiyafanya utapata baraka za Mwenyezi Mungu. Haya ukiyashika ukiyafanya kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Sunna, si maneno ya kupangwa na mtu, la, Allah mwenyewe Jalla wa Ala ndio alisema ndani ya Qur'ani. Jambo la kwanza kabisa ndugu zangu, attaqwa. Attaqwa, uchamungu. Uchamungu ndio kila kitu, na ndio maana kila khatiba kipanajua member anawaambia wale wanaohutubia, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah, na kusieni jambo la kwanza kabisa muumche Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kabisa kumcha Mungu. Bila uchamungu hakuna kitu kitapatikana. Na kwani tujiulize, je, nini maana ya uchamungu? Tafsiri ziko nyingi, lakini tuseme tafsiri ndogo ambayo kila mmoja atafahamu. Attaqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nuri min Allah tarju thawab Allah. Khalas. Attaqwa, uchamungu, an ta'mala ni kufanya amali zako zote, muamala wako, umelala, umeamka, umeuza, umenunua, umeoa, umeolewa, umefanya mkataba kwa ajili ya Allah. Tena ala nuri min Allah, kwa mwelekezo na muongozo wa Allah aloteremsha Qur'an, sio ufanye unavyotaka wewe, la, kwa muongozo wa Allah. Tena katika mambo yako, tarju thawab Allah, uwe unafanya kwa kutarajia thawabu za Mwenyezi Mungu. Huo ndio uchamungu, huo ndio uchamungu. Sasa madalili, dalili gani inotueleza kwamba uchamungu ndiyo sababu kubwa ya kupata baraka katika uhai huu? Mwenyezi Mungu anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, ya laiti wale watu wa mji fulani walioangamizwa wangelimuamini Mwenyezi Mungu, wakamcha Mwenyezi Mungu, wakawa na takwa nyoni mwao. Allah anasema nini? Anasema, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardhi, tungeliwafungulia baraka. Kama wangekuwa na uchamungu, tungeliwafungulia baraka toka chini ardhini na toka mbinguni kwa sababu ya uchamungu. Lakini kadhabu, lakini watu walimkadhibisha Mwenyezi Mungu, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Tena Allah akasema katika kuonesha kwamba uchamungu ndio sababu kubwa ya baraka, akasema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atakuwa amcha Mwenyezi Mungu, atakayemwogopa Allah Jalla waala, basi mtu kama huyo katika kila namna Mwenyezi Mungu atamtafutia sehemu ya kutoka. Kama ni tatizo atamtoa, kama ni deni atamtoa, kama ni kufungwa atamuondoa, kama ni visa, kama ni vita, kama ni ndo, itakavyokuwa tatizo lote Mwenyezi Mungu anasema atamtafutia njia kutoka. Kwa sababu ya nini? Ucha Mungu. Even sababu ya kwanza ya takwa ya albaraka ni kuwa na uchamungu. Na uchamungu ni jambo gumu, maanake unatakiwa kila mara umtangulize mbele Mwenyezi Mungu. Kila mara. Mathalan, kaja nduguyo kakutukana, basi muweke mbele Mungu. Mungu anasema nini? Wa intafu wa tasfahu khairu lakum. Ukimsamehe na ukatupilia mbali, hiyo ni bora kwako. Mungu anakuambia hivi. Sasa nafsi yako sema, nafsi yangu, achana na haya. Mungu ananikataza kulipa kisasi. Asema amenisamehe, nasamehe kwa ajili ya Allah. Ucha Mungu ndio huo sasa. Huo ndio ucha Mungu. Mwingine kakudhulumu, basi mtume asema, unaangalia Allah anasema nini? Unsur akhaka zaliman au madhluma. Huo ndio ucha Mungu. Ucha Mungu usifate nafsi yako. Nafsi mara zote na kupeleka pabaya. Inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi. Kwa hiyo lazima ufuate mwenendo wa Mwenyezi Mungu, nuru yake, sunna zake. Sunna ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni njia alokuwekea katika maisha. Hapo utapata huo, huo utapata hizo baraka ambazo Mwenyezi Mungu Jalla waala amestaja. Allah akasema sehemu nyingine, wa illa istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa wa alla istaqamu. Ya laiti kama watu wangesimama katika njia sawa sawa, ndio cha Mungu wenyewe, basi la asqainahum, tungeliwanyenyezea ma'an ghadaqa, manake baraka, manake mvua yenye baraka, sio ya maangamizi. Ndugu yangu, ndugu zangu.
Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, qira'atu al-Qur'an al-Karim, ni kusoma Qur'an tukufu. Anaweza mtu akaona mambo yenyewe madogo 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 madogo, ndio Mungu aliyosema hayo. Hayo ndio aliyosema. Hukuambua ukajiue nafsi yako ukajiripue, wewe si ucha Mungu. Hutapata baraka namna yale mambo madogo na madogo, hayo hayo ndio Mungu aliyosema. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hichi kitabu tumekuteremshieni chenye baraka. Chenye baraka kitabu hichi. Akasema tena, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu hichi Qur'ani ndio chenye baraka zote ndani yake. Al-Imam al-Alusi rahimahullah, mufassir wa Qur'an, akaeleza nini maana aya hii. Akasema kwamba unapoambiwa kitabu mubarak, manake nini? Manake mubarakun ai kathiru al-faida wal-naf'i li-ihtimalihi ala manafi'i ad-daraini wa ulumi al-awwalina wal-akhirina. Subhanallah. Ya kwamba unaposoma Qur'ani, lakini jitahidi usome kama kasuku, ujitahidi ufahamu maana yake ili uweze kufaidika. Ukifanya hivi, ndani yake kuna manufaa makubwa katika nyumba mbili, duniani na akhera. Unapata faida kwa sababu ya Qur'ani kama utasoma. Vile vile katika hadith anasema Abi Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, anasema nimemsikia mtume Mwenyezi Mungu akisema, Iqra'u al-Qur'an, someni Qur'ani, someni Qur'ani umma wangu, fa innahu yati yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi. Siku ya kiyama Qur'ani itakuja kumuombea kila alokuwa akisoma. Haya ni maneno ya bwana mtume al-Masum, wa ma yantiqu 'anil hawa. Anazungumzia baraka ndani ya Qur'ani, siku ya kiyama utakuja kuzipata. Akasema tena bwana mtume, Iqra'u az-zahrawaini, someni madude mawili, maua mawili, vitu vizuri viwili, Suratul Baqara wa Ali Imran. Sura hizi mbili, akasema sura hizi mbili siku ya kiyama zitakuja kama matani, kama wingu kubwa zito hivi, kama mwavuli mzito mkubwa hivi, kama ile miavuli ya Makkah, kama vile inakuja na kufunika wewe uliokuwa ukisoma Al-Baqara na Ali Imran. Mtume akasema hivi, hadithi ya Imam Muslim. Na vile vile mtume akasema, tuhajani asahabia, zitakuja sura mbili hizi kuja kumsaidia, kuja kumlinda, kuja kumpa hoja, kuja kumpa nguvu yule aliyokuwa akizisoma, kujibu maswala na kuwathabiti mbele ya malaika wanapokuwa maswala, Al-Baqara wa Ali Imran. Lakini mtume akasema, fa inna akhdhaha baraka, kuzihifadhi sura hizi mbili ni baraka. Al-Baqara wa Ali Imran. Sikiliza vizuri maneno ya mtume. Watarakaha hasara, na kuziacha sura hizi mbili ni hasara, ndugu yangu Muislamu. Ni hasara kubwa Muislamu mzima kushindwa kuhifadhi walau sura mbili hizi za Qur'ani, pamoja na mahimizo makubwa ambayo mtume amesema. Na Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan, sahaba wa mtume, aliyeisha moja mtume, akaeleza nini maana ya al-batala. Akasema mtume akasema, wala tastati'uha al-batala, mtu ambaye ana sifa ya batala hawezi kuhifadhi Qur'an hata siku moja. Muawiya aliyemsikia mtume anasema nini maana batala, manini maana nini, akasema kwamba as-sahara, wachawi, wanga. Anasema Muawiya, piga uwa, hawezi hata siku moja kuhifadhi al-Baqara wala al-Imran. Hadithi ya Abu Umama al-Bahili ambayo imo katika Sahih Muslim. Sababu ya pili ni nini? Qur'an al-Karim. Sababu ya tatu, ndugu zangu, ya kupata baraka, birrul walidain wa silatur rahim, kuwafanyia wema wazee wako wawili na ndugu zako waliobakia, jamaa zako. Hii, ndugu zangu, ni katika jambo kubwa sana. Wengi katika wale ambao tunapopata uwezo tunawatupa ndugu zetu. Allah anasema nini?
fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum fahal asaitum. Je, mnaonaje? Kwani si jambo tunalojua kwenu natarajia? In tawallaitum, kiondoka tu hapa, mkageuka tu, an tufsidu fil ardi, mkapita katika ardhi mkaanza kufanya ufisadi, na zaidi nini? Watukatiu arhamakum, na mkawachilia mbali, mkawatupilia mbali mjomba, shangazi, amo, ameme, nabibi na wengineo, wote una haja nao. Kisa nini? Wewe umejitosheleza, wewe una mke wako, wewe una wanao, wewe una nyumba yako. Ndugu yangu, unajifungia mwenyewe mlango wa baraka, unajifungia mwenyewe mlango wa baraka. Wallahi thumma wallahi, na wajua watu hapa ulimwenguni ambao walikuwa sawa sawa, ndugu wawili, kila mmoja kapata mali sawa na mwenziwe, lakini mmoja kafungua milango ya jamaa zake akawapa kile kidogo alichokuwa nacho, wallahi Mwenyezi Mungu kampa bighairi hisab, na mwingine kafunga mlango kwa jamaa zake akasema kwamba mimi ni mimi tu, Mwenyezi Mungu kamwacha vile vile alivyo. Kisa nini? Kamnyima baraka. Hawa watu wapo. Na silatul rahimi ni jambo lililoshikamana na Mwenyezi Mungu kabisa, kama mtume alivyosema, man wasala rahimahu wasalahu Allah, atakayeunga udugu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, huyu ndugu yangu kwa mama, ndugu yangu kwa baba, huyu mtoto wa bibi yangu, mtoto wa nani yangu, akawaunga, Mwenyezi Mungu naye atamuunga. Unaona aje wewe ukipata mdhamini wa Mwenyezi Mungu, utakuwa ushafanikiwa. Na vile vile wa man qata'aha, atakayekata ndugu zake, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu naye atamkatilia mbali. Ndio unajikuta tunaishi katika majumba, wengine majumba ya ghorofa makubwa makubwa, ndani mna AC, ndani mna TV 3, 4 mpaka 5, ana magari mawili matatu, lakini ukimuona kila saa dhiki tu. Vipi? Sina raha. Unaumwa hata siumu ya basi tu. Vipi? Basi tu. Basi nini? Huna baraka wewe. Umetupa jamaa zako, unajiona unajichocheleza wewe ndugu yangu. Tayeb, tena ndugu zangu, kutizama ndugu zako, mtume kasema, man sarrahu an yabsuta lahu fi rizqihi, mtu ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki zake, au yunsalahu fi atharihi falyasr rahimahu, mtume kasema anayetaka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki zake na awache athari yake duniani, ajitahidi sana kuangalia ndugu zake, kile kidogo ulichokuwa nacho hicho hicho mpe ndugu yako. Wakati mwingine kumjibu mtu jambo zuri ni bora kuliko kwamba kama hata ungempa kitu ukamwambia ndugu yangu, wallahi nimeamka vibaya, lakini kama ningekuwa nayo wewe, si wakukutupa mimi, wewe ni wakula naye pamoja, anaondoka baro yake nyeupe kabisa, hata ungempa singekuwa na furaha na ile. Ndugu zangu, hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, atabkir fi talabi rizqi alhalal, kutakuwa kama pema kwenda katika riziki ya halali. Hili jambo hili watu wengi wamelisahau. Mtume kasema, anaomba dua, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu nakuomba uwabarikie umati wangu wanaomka mapema, wanohangaika katika ardhi mapema kabisa. Sio mtu analala mpaka jua linakuja kukuamsha. Hapana. Lakini nani anamka mapema ikiwa muadhina anasema hayya ala salah na watu wamelala, hayya ala falah watu wamelala. Nani kuja msikitini mpaka ayakaya aombe nyiradi? Maana hii inatungwa hapa ni mtu kamka mapema, kaswali msikitini na kisha karudi anakwenda katika shughuli zake. Na kuna watu wa kheri msikitini, mashallah, Allah ibarik fihim, wakishakufanya kuanga alfajiri wanakwenda hospitali. Naam, anakwenda kutafuta amali ya akhera, achilia mbali wewe unakwenda kazini unatafuta dunia. Kuna watu wanakwenda hospitali kumhudumia mtu ambaye kwamba hawezi kuondoa mpira wa kinyesi uliokuwa kaufunga hapa. Taamali ndugu yangu, wakati mwingine ukiambua jambo usilifanye limepita huku limetokea huku, lifikirie vizuri. Mtu anaacha kitanda chake, anaacha mke wake, anaacha nyumba yake, alfajiri anaacha usingizi, anakwenda kumhudumia mtu hamjui mwanzo wala mwisho. Si ndugu yake, si shemeji yake, si dada yake. Bas ni mwanadamu mwenziwe, anadhiki, anakwenda haja kwa mpira. Huyu ndugu yangu anatafuta akhera, wala si dunia kabisa.
huyu wewe usinge kumpata. Na hadithi hii aliipokea sahaba akiitwa Sakhr al-Ghamidi. Huyu Sakhr baada ya hadithi hii anasema, mimi nikaanza kufanya biashara, ikawa mimi nikiamka alfajiri, jambo la kwanza kabisa nikishakuswali natoka na shughuli zangu mpaka kawa tajiri. Angalia, kapokea maneno ya Mtume, kafanya tatbik, kafanya implementation, kafanyia kazi, katajirika. Katajirika. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Hawaambii maneno yakaingia huku yakatoka huku, la, wanafanyia kazi. Idhan asbabul baraka tumetaja nne. Ya kwanza attaqwa, ya pili qira'atul Qur'an, ya tatu silatul rahimi, ya nne at-tabkir fi talab ar-rizq al-halal. Tuongeze nyingine tatu haraka haraka ili tupate angalau saba, kila mmoja aondoke hapa akazifanyie kazi. Zikiwa saba mtu anaweza kupata tatu, mwingine akapata nne, mwingine akapata mbili. Alhasil ikawa mtu Ijumaa imemsaidia, kaondoka hapa na kutafuta mtoto wa dadake ambaye ndo silatu rahmi yake, anamtafuta anampelekea kitu. Vipi? Ah, nimekutumia 1500. Alhamdulillah, ushapata baraka. Vipi? Ah, nimekutumia 2000. Alhamdulillah. Vipi? Nimekuuliza hali tu mdogo wangu, hujambo? Khalas. Hakuna kubwa. La nne ndugu zangu, at-tawakkul. La tano. Min ashabi husulil baraka, la tano, at-tawakkul, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wengi katika sisi hatuna tawakkul. Tunategemea kazi zetu, tunategemea matajiri, tunategemea magari, tunategemea marafiki, tunategemea sisi wawenza, tunategemea sisi makundi, hatumtegemei Mwenyezi Mungu kidhati. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi sahihi. Hadithi amesimulia Saidna Umar Allahu anhu. Saidna Umar anasema hivi, amesema Mtume amesema, "Law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqtum la razaqakum kama yurzaqu at-tayr." Anasema bwana Mtume, ingelikuwa nyinyi Waislamu nyinyi mnamtegemea Mungu kikweli kweli hasa, Mwenyezi Mungu angekupeni baraka zake na riziki zake kama ndege. Ndege ndugu zangu wanatoka katika majumba yao, Mtume akasema nini? Takhdu khimasa, wanatoka kwa njaa asubuhi, tena wanaimba wanacheza wanalia hivi wanatoka. Ndege ndugu zangu hawakwenda kusomea CBE Business College kwamba sasa wanajua namna kufanya biashara. Ndege hawajui namna agriculture. Ndege hawajui kukaa darasani. Ndege hawana kiwanda. Ndege hawana shamba. Ndege hawana chochote. Wanatoka asubuhi wanakurudi jioni wameshiba. Kwa nini? Kwa sababu wanamtegemea Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Sasa sisi hilo hatuna. Kila mmoja ana shaka shaka fulani hivi. Ukiambiwa toa, toa utakitoa bila Mwenyezi Mungu utakikuta, anatia shaka. Sijakuwa wanakula hawa. Na wasiwasi mimi. Eh, ndugu yangu wewe. Ukishakuambiwa na imamu wako ukamtilia shaka, nani utamuamini dunia hii? Hebu fikiria, imamu wako anakwambia toa, kuna msikiti au kuna wagonjwa, unaweza njoo tukupeleke Jumatatu, Jumatano, twende mpaka kule kule kwa tutakuonesha. Huyu umemwona huyu, huyu kachomwa moto katika fuko la uzazi. Umemwona huyu, huyu sijui kachomwa pahala gani. Umemwona huyu, tutakuonesha, njoo. Anatoka anakaa pale pembeni. Ah. Ah. Nisiwaamini kabisa. Unajua ameshiwa siku hizi. Mimi natia shaka sana ya mambo. Eh, ndugu yangu wewe. Sisi ndio tupo na tulobakia wa kutuamini. Ndio tunakuongozana katika ibada zenu. Sisi ndio tupo. Haona utaka wewe ndio waje useme uamini, hawapo tena. Hakuna Uthman wala Abu Bakar wala Ali wala Talha wala Zubair wala Abdullah, tupo sisi. Ndio tupo tukwambie utuamini. Idhan at-tawakkul. Nataka haya mambo ya saba ndugu zangu nisame dakika mbili tatu. Jambo la tano, la sita katika mambo ya ambayo yanapelekea kupata baraka, iqamatus salati ala waqtiha. Kujitahidi sana kuja msikitini on time. Kuja msikitini katika wakati wake. Hili jambo ni kubwa sana bila Mwenyezi Mungu kama tunajua maana yake. Wengi wanakuja msikitini alafu wanasimama nje anasubiri imam kishifunga sala ili naende apate kuwahi. Ndugu yangu, unakosa takbiratul ihram, unakosa baraka nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Unakosa baraka.
Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema kwamba wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe watu wako swala, wastabid 'alayha, mwenyewe jifunge ufanye. La nas'aluka rizqa, sisi wewe hatukutaki riziki kutoka kwako. Ukiswali kwa wakati wake, riziki tunakupa sisi. Nahnu narzukuka, sisi tutakupa riziki wewe ukifuata masharti haya. Nimalize haraka haraka kwa sababu ya muda. Jambo la mwisho ambalo ni la saba ni dawamu istighfar, kuwa mara nyingi unaleta istighfar. Hii ni jambo kubwa sana mbele Mwenyezi Mungu, kule istighfar. Kama Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mambo mengi utapata kwa istighfar. Mpaka mifika mpahala anasema sahaba Ata ibn Abi Marwan, mmoja katika masahaba, anasema kuna kipindi fulani katika mji wa Madina kulikuwa na ukame. Tukatoka tunakwenda kuswali swalatu istisqa, kama ile siku ile ya kuomba mvua. Anasema kila nikimsema Umar hana anachozidisha zaidi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bas. Anasema kila nikimsema Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab anaomba dua gani? Hana zaidi istighfar. Wewe ndugu zangu, mambo haya saba tuyakamate na tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atatubarak baraka kwa sababu yote haya yamo ndani ya Qur'an. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malakin sabiyad al-kursi wa thallatha bikum wa kala fi dhikri al-hakim inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha al-lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وضل اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم بعفوك ثانيك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم التفنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اشمضانا وارحم موتانا اللهم اشمضانا وارحم موتانا اللهم اشمضانا وارحم موتانا وفك أسرنا واجبر كسرنا وبلغنا مما وضيك آمالنا واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم